mahindi na furushi la magimbi. Huku sirinishia mithili ya ufumaji. Nafsi nayo ikakidi kwamba kweli na kuitaji. Kigori, mwenye umbo kama Ramdori. Mara sikutaraji ungepiga na mistori. Nilifurahi kuweza kukufahamu. Na nika kwa hindi subiri zangu salamu. Kwa kuwa nilikwenda tukumtembelea bibi. Yote yaliyojiri tukumweleza libidi. Wote walishangaa kusikia nataka mchumba. Pani vijana wengi wa mjini tunakasumba. Wakaweka kikao niweze kutoa fosa. Niliapa kujua iwapo ningekukosa. Wali nikabidi nirudi nawe mjini. Na nikakusisitiza mjini kuwa makini. Nafsi yangu nilikupa uichuze mpeza. Na sasa jijisika kuchanganya. Mapenzi ukasaliti na ukanikana. Alipokuwa mjini Subeda nipata shika. Hakika nionekana likuwa mgeni wa jiji. Nilipokuwa viatu nilivikuta ndani ya friji. Alifanya viweka washikaji wakanicheka. Hakutaka kitanda nilala kwenye mkeka. Alipokuwa kiona magari alikimbia. Akimwona mtu kwenye TV anamwamkia. Kila alichofanya likuwa anakosea. Nilimvumilia kwa kuwa hajazoea. Makai kwenye sofa likuwa nakaa chini. Mafuta kupikia edge anayapaka mwilini. Namnunulia soda hatake nataka togwa. Nikimletea keki yatake nataka boga. Majirani walimpenda sababu ya uzuri wake. Nasikitika mashangingi wakawa rafiki zake. Akaanza kunywa pombe alipokwenda kusuka. Usiku anatoroka tena kwa kuruka ukuta. Nilipokuwa natoka naye nyuma anatoka. Nikimtuma kitu anadai eti amechoka. Nikienda kazini ndani analeta magwana. Magari ya kifahari yakawa yanapishana. Hakika stereza dunia zikamtega. Hatimaye hata nyumbani pia akatoweka. Nafsi yangu nilikupa uitunze mpeza. Na sasa jijisika kuchanganya. Mapenzi ukasaliti na ukanitana. Dunia hiki ni ya dama. Kuwa nawe tena itowezekana mpenzi. Shampata me tumependana. Majeraha makubwa rajaliwi moyoni. Mimi nimeshamuachia Maulana. Nilifikwa na mtwa mtaani walinishangaa. Nilikosa raha hata nafsi ilikata tamaa. Sijua huyu binti ni mzima wamekufa. Ilibidi niombe watu msaada wa kumtafuta. Kumbe anaonekana viwanja vya kila aina. Leo yupo na mzungu na kesho yupo na mchina. Nilipata shauku ya kutaka japo kumwona. Ikawa niliamini moyoni ingenichoma. Kweli tulimtafuta kwenye kumbi tofauti. Ili nihakikishe kweli hajapatwa na mauti. Nikamkuta kasino la wadachi na walatino. Wakigonga mvinyo, washpati ya spinyo, pesa spinyo. Na pamba za mandalino. Macho alinitoka mipiri ya ziko vinyo. Hakika alipendeza kwa stela alizocheza. Na kila alimtazama alitamani kumchombeza. Kwa pozi na dhalau alijifanya amenisahau. Wakaniona takataka mbele ya washikadau. Ilibidi niondoke machozi yakinirenga. Shetani kesha nitega na tunda langu kamega. Akapata mimba aliyempa kumtambua. Na wote aliowafata eto kakana kumjua. Tupenda na mimba yake hakuwa na pakuishi. Hakujua ale nini na vipi apate ridhiki. Ghafla ipaji yake kawa ni stendi ya basi. Siku nyingine huwa ilinyeshea kupita kiasi. Akarudi nyumbani eti arudiane nami. Kurudi kwao watake mimi na familia ndani. Nafsi yangu nilikupa uitunze mpeza. Na sasa jijisika kuchanganya. Mapenzi ukasaliti na ukanikana.